kama besto wangu hata nika fasa ama ile bana. Yani wale wapigia simu wanisaidie na hawa zao kamba wabonda mimi hidi ndule mse mida wafonga mbaya hawezi ndamu wada nifanyo udu kama wangu ndiyo hui ni aje ni rafiki hei mamba na mnakani bana hei ni aje hei marafiki ni mekaba sana bana lakini jumefika nije mbade nji marafiki wangu bana so mi ya kuna mnaweza kwa ziani uzijali uzijali nishugli tu kuna venye kuna blazi ulikuwa nasaka ganji lakini mambo iko fiti. Chonjo bro, haya hapo kama ni kusaka kaja, iko fiti basi. Acha niwaambie basi. Nasema tufanye aje. Mimi msione niko na furaha hivi. Basi uko ndani. Ile mimi ni machozi tu ndio uko ndani. Huko juu ni sawa naweza kuwa napata. Lakini ndani mimi ni machozi bana. Hai. Wewe hata hamwezi jua nini. Mimi hamwezi jua. Shida nini na? Ni vile tu hamwezi jua. Mimi ningewapea tu roho yangu hivi. Mazemi ya mwezi. Hebu tueleze, hebu tufahamishe bana. Mimi acha demo wangu bana. Acha nijifanya kasiliki. Siku zote nasikia anaitwa masponsor bana. Ati siku ngine niko upload huko upload juu kuchekwa gate demo wangu anachukua hapo na VH anapeleka bana. Sasa mimi ya mashabiki. Mbona kuulize? Wani sponsor ni nani? Mimi according to me sponsor. Ninajua ni mtu atana sasa hivi. Wale watu poa tu. Kwa sababu mimi nikizoma mwalimu wangu ananiambia sponsor is a European from huko Europe welcome to a country like Kenya. To help those who are poor. Wenye tu ni poa hawana kitu. Wenye hawana kitu. Yeah. Sasa demu wangu anasaidiwa aje? Sikumsaidia mwenyewe. Nimsaidie nili wewe kwanza wewe uko na demu wewe unasema hivyo wewe unataka kuwa na demu. Hadi mimi niko na bibi hadi si demu. Hadi bibi aje. Mimi jana ni mkali juu. Haya. Tambui. Ndio kuna bibi. Haya. Hata uwezi kuwa na demu. Hivi nini brother? Kwanza ilikuwa kanisa juzi juzi. Sasa nimetangua. Lakini kuna wenye tumekozana ananiambia ni baie gari. Mimi sina kitu ma. Yaani ile tu kusaka ganja huko vibarua. Ameniambia maisha hawezi kama nikamwambia kuna upotee. So amepotea. Sasa wazee nyinyi mtajiandika nini nifanyie nini tena Mungu bana. Mimi unajua nateseka bana. Mimi naumia moyo wangu. Nitamfanyia nini? Hebu nielezeni. Huyo sponsor kwanza unamjua? Mimi ndamshika hivi. Mimi sibujui nasikia tu sponsor. Mimi nikimshika hivi. Na mkatakana. Mungu anazaidiwa nini? Mimi kipite kile na clan. Man vile umeweza man. Mimi nimeweza tena sponsor mgani? Kwani bibi yangu anazaidiwa huyo demu wangu anazaidiwa kwani yako na shida? Ana shida? Hata sidi wala mimi na wewe ukiona huyo jamaa ama hao wanaitwa ma sponsor hebu malizia mtu mama mimi naweza mkuwa nimeweza sitaka kufunga bana wani ni brother yako si bro yangu bana lakini mimi naweza mko lakini mimi nitamuonyesha bana lakini wazee umenisaidia ni marafiki bana hii ni mabeshi wangu hebu tutendeni hivi mimi ni mabeshi tukasaidia alafu mimi na tupiga mama sasa itakuwa poa bana.